Majina anaitwa Geoffrey Bertram Lupenza, ni mratibu wa matawi mkoa wa Njombe. Katika mkoa wangu leo tuna tukio muhimu, tukio ambalo linakutanisha wanachama, tukio ambalo linaenda kuongeza hamasa ya ulipaji ada pamoja na usajili. Tuna sherehe ya ubingwa katika eneo letu la Makambako ambalo liko mkoa wa Njombe. Ni sherehe ambayo imeandaliwa na viongozi wa tawi la Yanga Makambako kushirikiana na wanachama wao. Nipende kuwapongeza kwanza viongozi kwa kuweza kufanya maandalizi ya sherehe hii, kwa sababu sherehe zinaenda kuwakutanisha wanachama, sherehe zinaenda kuwakumbusha wanachama wajibu wao. Sababu tunafurahia ubingwa wa mara tano mfululizo, na ubingwa huo hauji bure. Ubingwa unakuja kwa sisi kulipa ada zetu, ubingwa unakuja kwa sisi kutekeleza wajibu wetu, kwa maana kulipa ada pamoja na usajili wa wanachama. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wa tawi la Yanga Makambako. Lakini zaidi sana nipende kuwapongeza pia wanachama wote tawi la Yanga Makambako kwa kuunga mkono jitihada za viongozi kulipokea na mwisho wa siku kuweza kuunda kamati kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo niwapongeze wanachama wa Makambako. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaenda kutupa muunganiko mzuri ndani ya tawi letu. Ni jambo ambalo linatuunganisha, linatupa motivation kubwa sana katika mwendelezo wa klabu yetu. Kwa sababu klabu inategemea wanachama. Na wanachama wanachama lazima kuwe kuna muunganiko. Bila muunganiko huwezi kupata wanachama. Kwa hiyo nipende kuwashukuru kwa hilo, lakini zaidi sana nazidi kuwaasa kwa waendelee kutekeleza wajibu wao. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu pamoja na kupitisha bajeti ya msimu wa 2026 2027. Kwa hiyo sisi tunasema kuwa engineer, sisi tuko nyuma yako. Pamoja na uchaguzi, sisi tuko nyuma yako, hatuwezi kukuangusha, tuko pamoja na wewe kwa kuwa umesha tekeleza baadhi ya mambo ambayo uliahidi katika uchaguzi uliopita, tumeona. Lakini pia kuna jambo kubwa sana ambalo uliliahidi na tumeona hatua ambazo umeshazianza. Kwa hiyo hatutaki kurudi nyuma. Lengo letu sisi ni kusonga mbele, kwa maana kuweza kutekeleza zile ahadi zetu, hasa katika ujenzi wa uwanja. Yaani hilo ndo jukumu kubwa ambalo tunakuomba sana engineer uweze kulitekeleza. Lakini pia narudi kwa mashabiki, nizungumzie kimkoa, mashabiki wote mkoa wa Njombe. Niombe wajisajili wawe wanachama wa klabu ya Yanga. Sababu klabu inategemea wanachama ili iweze kujiendesha kiuchumi. Kama tunavyotambua kuwa mwanachama na hisa 51%. Mwanachama ndo mwenye dhamana na timu. Mwanachama ndo mwenye kila kitu ndani ya timu. Leo hii tunaona usajili mkubwa unafanyika. Tunaona wachezaji wakubwa wanakuja. Haya ndo maendeleo ya Yanga. Na naweza nikasema kuwa hizi ndizo ada zetu ambazo tunazilipa. Kwa hiyo tusiishie kufurahia usajili, bali tuende tukalipe ada zetu kwa ajili ya hawa wachezaji waweze kulipwa stahiki zao kwa wakati, ili waweze kufanya vizuri katika timu yetu. Kwa sababu tusipolipa ada manake tutafeli hata hawa kuwalipa stahiki zao kwa wakati. Kwa niombe mashabiki wajisajili. Lakini niombe sana wanachama, tumeshaanza msimu mpya. Niombe wanachama kwa dhati kabisa walipe ada zao za wanachama kwa wakati. Tunahitaji matawi hai ndani ya mkoa wetu. Tunahitaji matawi ambayo yana nguvu kubwa. Sasa nguvu ya tawi ni tawi kuwa hai. Kwa niombe kuanzia wanachama pamoja na viongozi wao wa matawi wahamasishe ulipaji wa ada, wawakumbushe wanachama kulipa ada zao. Lakini na wanachama watambue kuwa inatakiwa watekeleze wajibu wao wa kulipa ada. Sio lazima wahamasishwe, kwa sababu elimu tumetoa, wanajua maana ya kulipa ada ni nini, wanajua nini maana ya kujisajili. Kwa hiyo ni jambo ambalo vichwani mwao wanalielewa, ni kitu ambacho kinahitaji utekelezaji. Kwa niombe walitekeleze hilo kwa wakati. Lakini niyaombe matawi mengine yote katika mkoa wa Njombe. Yanga ni ya kwetu sote. Sio kwa kuwa wamefeli labda kufanya sherehe msimu huu wakasema labda hatutaweza kufanya sherehe. Walipe ada zao, waweke mipango yao. Mwisho wa siku waje wafanye sherehe katika maeneo yao ili waweze kuwaunganisha wanachama
iweze kuleta hamasa katika ulipaji wa ada na wanachama kujisajili. Kwa hiyo niombe hata maeneo mengine viongozi wapambane, watekeleze wajibu wao kama viongozi. Na nipende kusisitiza sana viongozi wa matawi, tawi ni la wanachama. Niombe viongozi waungane na wanachama, wasiwabague wanachama, waungane na wanachama waweze kutekeleza majukumu yao kwa wakati kama viongozi, na wanachama watekeleze majukumu yao kwa wakati. Sina jingine la kusema ila zaidi ni watakie kila laheri katika sherehe ya Yanga Makambako. Naamini wameweka mipango thabiti hadi kufikia hatua hii. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na nipo pamoja nao kuanzia sasa hadi mwisho wa tukio hilo. Asante sana.